Alright. Leonard Sunday. Karibu sana. Leonard. How are you? I love the swag. I'm fine. Niko poa kabisa. Malizana naye no. I love the swag. Fresh. Oh, thank you. Nani amekuvalisha nayo sijui. Huyu anaitwa Mkali Boy. Kuntu kabisa. Okay. Niambie kuhusiana na shauku ambao ulivyoona ngoma yako tayari imekuwa produced na ipo katika digital platform. Wewe ulikuwa unajisikiaje kwa wakati huo kwamba sasa mimi rasmi nimekuwa msanii japokuwa sijashinda la milioni 20? Kwanza kabisa process nzima ujue kama haupo kwenye platform kama hii BSS process unaona kama ndefu hivi, ila kwa upande wetu process ilikuwa rahisi. Unakutana yani unakutanishwa na Mr. T Touch, ukimaliza unapelekwa unaenda kushoot video location. Mimi nimewahi kutoa ngoma ila haikuwa hivi, sio, ilikuwa kawaida tu, ila safari hii ni noma. Yani BongoStarSearch wametisha sana. Asante sana. Alikuwa ni Leonard Sunday, ngoma yake inajulikana kama Easy.